Tumia Bima Pap kwa kupiga *150*51 au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima. Bima Pap, urahisi wa maisha. Mheshimiwa Dr. Ashatu Kijaji, Waziri wa Viwanda, Biashara na Uwekezaji, Mheshimiwa Napen Nauye ajendaye. Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika nami kwa kunipa fursa niweze kuchangia kwenye hoja iliyowekwa mezani na Mheshimiwa Profesa Mbarawa kuhusu azimio hili. Mheshimiwa Spika, nianze kwa kumshukuru sana Mwenyezi Mungu ambaye ametufikisha hapa tulipo kuanzia pale safari yetu ilikuanzia kwenye jambo hili. Mheshimiwa Spika, naomba nimpongeze sana Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kazi yake njema anayoifanya kwenye eneo la uwekezaji. Mheshimiwa Rais ameamua kulifungua taifa letu na tumeona uwekezaji tunaoupokea na wawekezaji tunaowapokea ndani ya taifa letu sasa ni zaidi ya 100% ya miaka ya nyuma ambayo ilikuwepo. Kwa hiyo kwa kweli Mheshimiwa Rais tunampongeza sana. Hata jambo hili lilikuanzia Mheshimiwa Spika ni kwenye maonyesho ya Dubai Expo 2020 ambayo yalifanyika mwaka 2022. Mheshimiwa Spika, hata Mheshimiwa Rais alipoamua kwenda kwenye maonyesho yale wapo waliosema kwa nini anakwenda. Kwa hiyo hili la kuongea huko nje wala Mheshimiwa Rais naamini halimpi shida kwa sababu ameyazoea. Cha muhimu ni kuona anatekeleza malengo yale aliyoapa kuyatekeleza kwa niaba ya Watanzania. Mheshimiwa Spika, kwenye siku ya kilele cha maonyesho ya Expo, siku ya Tanzania, tarehe 28 mwezi wa pili mwaka 2022, Mheshimiwa Rais aliona mikataba ikisainiwa, mikataba 37 yenye thamani ya shilingi za Kitanzania trilioni 20.5. ambayo kwenye mikataba hiyo 37 tunataraji kutengeneza ajira za vijana wa Kitanzania 205,500. Mheshimiwa Spika, moja ya mikataba ile 37 ni huu ambao umepelekea kuja na azimio hili. Ndio maana nimeanza kwa kumpongeza sana Mheshimiwa Rais wetu kwa kazi njema anayoifanya. Mheshimiwa Spika, niwapongeze pia wabunge, mmesema vyema kama kuna Mtanzania hajatuelewa basi huyo ameamua mwenyewe kutokuelewa. Lakini elimu iliyotolewa hapa kuanzia alipoanza Profesa Kitila Mkumbo mpaka wa mwisho Mheshimiwa Kigwangala, elimu imefika kwa Watanzania. Cha muhimu hapa ni kuunga mkono, tuende tukatekeleze mkataba huu. Mheshimiwa Spika, naomba pia kuongezea pale kwenye hizo hofu ambazo zinasemwa huko nje, bandari yetu imeuzwa, bandari yetu imebinafsishwa. Mheshimiwa Spika, naomba niwaambie Watanzania bandari yetu iko salama, haijauzwa na haijabinafsishwa. Kilichofanyika ni kutafuta mwekezaji kati ya wawekezaji wengi tunaowahitaji kwenye bandari ya Dar es Salaam. Huyu ni mmoja kati ya wawekezaji wengi tunaowahitaji kwenye bandari ya Dar es Salaam. Mheshimiwa Spika, naomba niwakumbushe Watanzania tulipofanya kongamano kati ya Tanzania na Umoja wa Ulaya tarehe 3 ya mwezi wa pili mwaka huu 2023, tulisaini hati za makubaliano nyingine 6 na wawekezaji mbalimbali kwa ajili ya uwekezaji kwenye taifa letu. Moja ya mkataba tuliosaini Mheshimiwa Spika siku ile ni mkataba ni hati ya makubaliano kati ya mamlaka ya bandari ya Tanzania na bandari ya Antwerp ya nchini Ubelgiji, na lengo lake lilikuwa ni kuimarisha ushirikiano katika uboreshaji wa utoaji huduma wa bandari ya Dar es Salaam. Kwa hiyo kama bandari imeuzwa, serikali imeingia hati ya makubaliano nyingine na mwekezaji mwingine, ni jambo ambalo sio kweli. Kwa bandari yetu ni salama, bado iko mikononi mwa Watanzania na bado tunawahitaji wawekezaji wengine waje wawekeze kwenye bandari ya Dar es Salaam na bandari nyingine zote tulizonazo ndani ya taifa letu. Kwa Mheshimiwa Spika, nilitamani sana hilo niwaambie Watanzania kwamba bandari yetu ni salama na bado tunahitaji wawekezaji wengine. Profesa Mbarawa na timu yako, endelea kututafutia wawekezaji, kuwapokea wawekezaji wetu kwa ajili ya bandari zetu zote, na tuweze kufanya vizuri ndani ya taifa letu. Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana. Asante sana. Mheshimiwa